Maisha yana siri nyingi. Maisha yana mambo mengi. Ndoto ni kama dhahabu iliyo kwenye shimo kubwa lenye giza. Lakini kama kipofu ana uwezo wa kufika pale anapopataka. Mithili yeye, maono yake ni kama giza. Kwa nini sisi tulipewa baraka ya kuona, masikio ya kusikia na roho ya kuishi? Kukata tamaa. Haipaswi kukata tamaa. Hata kama kutokata tamaa kuna katisha tamaa. Lakini tamaa haifai kukatwa. Kama kipofu anafika anapopataka, iweje sisi tushindwe? Yote yanawezekana. Ni swala la muda, ni swala la maamuzi, ni swala la nia.